atafanya nini mwenye hajapata maji ya kutawadha ilhali ako safarini au mwenye hayuko safarini tayamum ni kupanguza uso na viganja vya mkono kutokana na ardhi safi na hii inachukua nafasi ya udhu au ghusul kwa yule mwenye amekosa maji au hawezi kutumia maji kwa sababu ya kizuizi na said ni kitu yeyote ambaye iko juu ya ardhi mchanga au yeyote ile inakubaliwa kwa mgonjwa mwenye akitumia maji anahofia ugonjwa itazidi ama hata pona haraka kufanya tayamum anakubaliwa hii baada ya kushauriana na daktari mwadilifu ambaye ni mwislamu na mgonjwa mwenye hawezi kusonga au hana mwenye kumsaidia anafanya Sawa, sawa na yule mwenye amekosa maji na harudii salah na pia tayamum inakubalika kwa yule mwenye anahofia nafsi yake au atapata ugonjwa akitumia maji wakati wa baridi kali kama hajapata kitu ya kufanya maji moto na pia tayamum inakubalika kwa yule mwenye anaona anahitaji kutumia ile maji ako nayo ima kutoa kiu ama kusaidia mnyama aliyeheshimika kisheria ili asikufe na kiu na tayamum inasihi katika safari na pia mwenye si msafiri na sifa ya tayamum ni kupanguza ardhi mara moja na mkono halafu kupanguza na uso na mkono kulingana na hadith ya mtume alayhi salatu wassalam alipanguza ardi mara moja akaipanguza kisha akajipanguza na uso na mkono na tayamum inavunjwa na kile kitu yote ambaye inavunja wudu na ghusul kwa sababu tayamum ni kama badili ya wudu na ghusul na maji ikipatikana ilhali mtu ako katika sala tayamum inavunjika kwa sababu saa hiyo tayamum haifai kwa kupatikana kwa maji na kama mtu akiona maji baada ya kumaliza sala harudii swala na pia zile ruhusa ambazo ni sababu ya kufanya tayamum ikiondoka basi tayamum haifai kama vile kuondoka kwa adui ama ugonjwa ama baridi kwa sababu kitu ambaye inasihi kwa udhur ama ruhsa hiyo udhur ikiondoka haisihi na inasihi kufanya na tayamum zile vitu ambazo inasihi kufanya na ghusul na yule mwenye anafanya tayamum anaweza kusali sala ya faradhi na sunna zile anazozitaka